Naam, mtazamaji wa BT Tanzania, karibu tena tuanze movie hii kali kabisa ya kutoka kule nchini Nigeria. Mapema kabisa huu mwanzo mambo yanaanza ofisini. Bidada huyu anakuja kuwasilisha mkakati wake wa kusaidia kampuni hii kukua na kuwa kubwa zaidi. Alikuja hapa moja ya viongozi, lakini zaidi alisubiriwa CEO, yani mtendaji mkuu, kwa ajili ya dada kuanza presentation yake. Ikawa kama hivyo, akaelezea, lakini mwamba hapa bosi mkuu hakuonekana kuwa na focus zaidi. Dada wa watu, hofu ilikuwa ndani yake kwa kiasi fulani. Sasa ilifika muda akataja mkakati wa kwanza kwamba watajitangaza kupitia flyers ambazo zitasambazwa mtaani. Pale pale bosi huyu akasema cancel, kampuni yetu ni kubwa mno, sisi tumeshavuka hiyo hatua. Dada aliomba asikilizwe kwani huo ni mwanzo tu, ana mikakati mikubwa sana, lakini bosi hakutaka. Ule ukawa mwisho wa kikao kile, na bahati mbaya kwa dada hapa hakufanikiwa jambo lake. Jamaa hapa akasema mimi sina namna ya kukusaidia, zaidi yule ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Akikataa jambo, hakuna wa kubadilisha tena. Huku upande mwingine anaonekana mama na mtoto tayari kwa safari ya kutoka shule. Na moja kwa moja mlango uligongwa huku. Hakutaka kumsemesha hata dada wa kazi, akapanda moja kwa moja mpaka ndani. Huku chumbani mzee wa kazi bosi huyu Reginald yupo na mpenzi wake huyu mpya, wanafanya yao. Mara mlango unafunguliwa ghafla, mtu anaita Reginald. Wote wanashangaa, kafuata nini tena huyu huku? Mwamba jina lake Reginald, na huyu aliyekuja ni mke wake ambaye wameachana tayari, lakini alizaa naye mtoto. Anamuuliza, tumeachana na talaka ulipewa, ni nini kinakufanya uje kwangu bila taarifa, tena mpaka ndani kabisa? Mrembo yeye huyu aliona hili balali niepuke, akatoka zake taratibu ili wazazi tena hawa wamalizane hapo. Reginald anasema, ukitaka kuniona lazima uwasiliane na msaidizi wangu, sio unakuja tu. Bidada sasa kubwa zaidi ambalo limemleta hapa ni kuhusu binti yao Seven kurudi shule, na muda kama huu mahitaji na uwepo wa baba unahitajika zaidi. Lakini Reginald kama alikuwa haoni jambo lile, basi yalikuwa ni majibizano ya hasira tu, kila mtu akiona mwenzake mkosaji na wanapoteza future ya mtoto wao. Bidada huyu wa kuitwa Berita alikuwa na shida ya upumuaji. Sasa akikumbana na purukushani za majibizano kama hivyo, lazima pumzi ibane. Saa ngapi asianguke hapo? Noma sana unaambiwa. Ndio huyu yupo kwake, anakumbuka sasa maneno aliyoambiwa hospitali kwamba tatizo lake ni kubwa na kila jitihada zimefanyika za uponyaji, lakini haiwezekani. Hivyo siku zake za duniani si nyingi na maisha yake ni ya matumaini tu kwamba kesho itakuwa njema. Berita aliona sasa kimbilio lake ni kupiga goti kwa Mungu, na zaidi anaomba kabla Mungu hajamchukua amsogezee mtu sahihi maishani mwake kwa ajili ya kumwachia mtoto wake, kwani hana imani kabisa na Reginald ni mtu wa kujali mambo yake zaidi. Berita akiwa pale alikuja mwanamke mwingine pia, naye yupo kwenye maombi mazito. Berita anaongea kwa sauti sasa kwamba Mungu nisaidie, sina kazi, sina pesa na maisha yangu hayana mwelekeo. Nionyeshe ishara tu basi Mwenyezi Mungu, hiyo inatosha. Nionyeshe nifanye nini? Berita hakujua kwamba kuna mtu alikuwa pale tayari muda mrefu na anamsikia. Huyu sasa ni yule dada ambaye alienda ofisini kwa Reginald mwanzo kabisa kufanya presentation na akakataliwa. Basi ikawa bahati zaidi kwa Berita, kwani aliona kabisa wakati ule ulikuwa ni wa mwisho kwake, na maombi yake yalikuwa ni Mungu amletee mtu sahihi. Na bibie hapa alipokuja akasema huu ndio wakati sahihi na huyu ndiye mtu sahihi wa kuzungumza naye. Basi Berita alimpa stori ya maisha yake na namna ambavyo anapambana mtoto wake akue katika njia bora. Alichukua simu na kumuonyesha picha ya binti yake. Wakati anaongea, dada alimuuliza, mbona kama una shida ya kupumua? Berita akasema ndiyo, na tunapoongea hapa sina muda mrefu duniani, naomba sana umlee mwanangu. Basi ikawa hofu tu pale, bidada haelewi mbona kakuta mazito na ghafla sana. Berita yeye anakimbizana na muda tu, akaanza kumpa detail muhimu, akaunti ya benki na pini zote pamoja na vitu muhimu ambavyo dada huyu anatamani abaki navyo. Dada akauliza, vipi kuhusu ndugu, sasa wako wapi? Berita akasema, sina hata ndugu mmoja, wote wamefariki. Na pale pale alidondoka hospitali, huku anaambiwa mgonjwa wako yupo mahututi, hawezi kufanya chochote. Noma sana hii. Hapa Reginald anapigiwa simu akamchukue mtoto wao shule. Hana huo muda, anasema ni jukumu la mama yake, na kama hajafika mpigieni simu, mimi nina kikao muhimu. Lakini aliona ngoja ampigie kujua kwa nini hajamfuata mtoto, na hapo ndipo akapewa taarifa kwamba yupo mahututi sana hospitali. Amefika hapo kumuona mzazi mwenzake huyo kapoteza fahamu kabisa. Ghafla alishtuka, aisee ikawa ahueni. Anamuita Berita, Berita, ngoja nikamuite daktari.
Berita anaongea kwamba mwanamke aliyenileta hapa ni mwanamke mwema sana na huyo ndiye atamlea mtoto wetu Seven. Reginald haelewi kwa sababu hajajua bado ni nani kamleta hapa. Alikata moto tena Berita. Huyu huku kwa dokta sasa anajaribu kupambana kuwa ameongea kabisa, anaongea ni mzima. Dokta anasema ni kweli, lakini kwa sasa hali yake imekuwa mbaya zaidi. Wakiwa pale, bibi huyu aliingia anaulizia hali ya mgonjwa wake. Akamkuta Reginald pale. Alikuwa hajui kwanza kama huyu bosi ni mzazi mwenza na Berita, na yeye alionana naye mwanzo kabisa kule ofisini. Leo wamekutana tena. Jamaa bado hakuwa na kumbukumbu sawa kama anamjua. Basi bibi akauliza pia kuhusu Seven yuko wapi. Reginald kasahau kabisa kumfuata. Dada akasema naomba kwenda na wewe nikapajue shuleni kwake. Hapa reception jamaa ilibidi amuulize vizuri kwamba wewe ni rafiki wa muda wa Berita, maana sijawahi kukuona. Binti akasema kwanza naitwa Aurelia na mimi nimewahi kukutana na wewe, kama una kumbukumbu nilikuja ofisini kwako kuwasilisha wazo langu. Kwa ufupi, Berita kanipa jukumu la kumsaidia mambo yake. Hapo sasa anashangaa kwanza, lile jina sio geni. Jina lake Aurelia amewahi kulisikia. Aliambiwa pia kwamba mwanamke unayetakiwa kumuoa atakusaidia atakuwa ni Aurelia. Ndio huyo sasa ameonana naye hapo. Ni noma sana. Upande huu sasa Aurelia huyu mambo hayakuwa mazuri kabisa. Amefukuzwa sehemu aliyokuwa akiishi kwa sababu ya kodi. Alijaribu kumpigia mshirika mwenzake wa kanisani lakini hakuwa na msaada. Na mwisho kabisa alimfuata Reginald na akawa msaada wa kumchukua kwenda kwake. Mpenzi wa Reginald yuko ndani huku jamaa anakuja anaulizwa, kikao kimeenda sawa? Anasema hapana, nilichelewa kumfuata Aurelia. Aurelia gani tena? Anasema yule dada Berita alisema alee mtoto wetu. Alo, moto uliwaka. Mrembo anaona nyumba hii inapata mpinzani tena, inakuwaje mwanamke mwingine analetwa humu bila ya yeye kushirikishwa? Ndio huyu huku Aurelia anashangaa tu humu. Unaambiwa bidada kaja hapa kaanza kuwasha moto, kumbe Aurelia hakuwa na mchezo naye. Alipambana naye kisawasawa kwamba huwezi kuja kunifokea hapa, kwanza we ni nani? Mke, mpenzi au mchumba? Maana sioni hata pete mkononi. Aurelia akasema nitokee kwanza hapa nikamwangalie Seven huko. Kaja huku anatoa ni maneno tu kwa huyu Reginald. Naona sasa umeamua uniletee mtu humu ndani, mara hili mara lile. Pale mlango uligongwa. Dada wa kazi anatoa taarifa kwamba shuleni wanasema Seven haonekani. Reginald ilibidi atoke pale chap sana. Ndio hawa hapa na huyu Aurelia. Baadaye walimpata, wamerudi nyumbani. Jamaa anawaka sana. Toto mjinga wewe, kwa nini unatutesa hivi? Basi Aurelia ilibidi amtulize pale. Aurelia akajitambulisha kwa huyu mtoto Seven kwamba mama yake amemwagiza akae naye. Seven anauliza, eti ni kweli mama yangu amefariki? Anasema oh no, hapana, hajafariki, yupo tu hospitali. Ni nani kwani amekwambia hivyo? Mtoto anasema rafiki yake na baba, yani yule mpenzi wake na baba yake. Aisee, ndio maana sikutaka kubaki hapa nikaondoka. Pazito humu ndani. Basi alijaribu kumweka sawa Seven asiwaze sana hilo. Basi huku Reginald ilibidi amchane ukweli huyu mwanamke wake kwamba kwa nini amwambie mwanae kuwa mama yake kafariki. Taratibu Reginald alianza kupoteza interest kwa mpenzi wake huyu, kwani alikuwa anajali zaidi kuhusu yeye tu na sio wengine. Reginald akasema ndio maana Berita hajakuamini wewe, kachagua mtu mwingine wa kulea mtoto wetu. Aisee, kibarua cha binti hapa kinaota nyasi taratibu. Huku chumbani sasa Reginald kaja na hoja mpya kwa mpenzi wake huyu kwamba anafikiria safari ya kwenda Malaysia. Bidada alifurahi kwamba finally tunaenda pamoja sasa. Jamaa anasema hapana, utaenda peke yako. Dada anashangaa, peke yangu tena? Nataka kwenda na wewe. Hapa kuna dalili za mtu kutaka kutupwa humu. Unaambiwa humu ndani ilikuwa ni kuwaka tu, mara na huyu Aurelia, mara tena anakiwasha na huyu Reginald. Dada ameshaona mchongo wake mpaka hapo umeshaingiliwa. Huku kwa mtoto ni furaha, anaona Aurelia anaongeza pointi zake tu humu ndani. Seven anamkubali sana, anakuja kumpa umbea tu kwamba kule kwa baba na mpenzi wake hapakaliki. Mimi nataka baba akuoe wewe. Binti Seven hapa anasema baba naona kama hanipendi, yani hata akinichukua kwenda shule naona kama ananipeleka sehemu kuniuza tu. Kumbe maneno yale aliyasikia bana Reginald. Mambo yalizidi kuwa pambe kwa huyu Aurelia pamoja na Reginald. Asubuhi hii bibia anaenda kwenye interview. Reginald alimpa maneno matamu kwa mara ya kwanza na akasema baada ya hapo anataka kumpeleka sehemu wakae pamoja kwa ajili ya dina. Je, sehemu ya pili itakuwaje? Mambo yameanza kunoga humu. Usikose kutazama movie hii ya moto kabisa.